Niaje pato wapi? Hapo hapo. Uko fit? Niko poa. Eh, mzee nimepata emergency. Uko na nilikuwa na dai kama uko na so mbili hapo. Nitumie kwa M-Pesa nataka nilipe bili nyingine apate keteke sasa. Eh, wa wa wa. Sasa hii na sina kitu. Ah? Sasa hii na sina 200. Sina kitu. 200 pekee bwana. Sina 200 pekee. Si sina bwana. Ya, mbona wewe mtu huyo hivyo bwana? Okay, mbona unakasirika? Si eti kukasirika. Ah, sasa unakasirika juu sina 200. Okay. Basi mimi pia nimekasirika juu huna 200. Wewe kuenda huko bwana. Sasa 200 unaninyima. Aiyo, basi nimekunyima ala. Hata nishalala na girlfriend yako. Yeah! Eh, sasa wewe unadhani wendi umelala na girlfriend yangu? Mimi si nimelala na wako mara saba. Yeah! Umelala na girlfriend yangu ni? Mimi time yenyewe ulikuwa una unavuta bangi. Si nilinunua ndudi. Wewe, acha nikwambie na hiyo ndudi yako yote na una huyo. Unajua wale masista wako wale matwins? Nishalala na wao wote. Wewe. Nini? Wewe. Ujua ni zoya. Nisha lala na wao. Mimi ni lala na wakuzu wako wote yao watuelu. Wewe sisaka na kujanga kwa mimi. Mimi hata wewe ndio unaongoja ni lala na wewe. Wewe sisaka na kujanga. Ule, umesema nini? Si wewe ndio unaongoja sasa. Wewe.